na wabunge tusikubali kuyumbishwa. Tusubiri CAG na TAKUKURU wachunguze mambo haya, watuletee. Na kwa kweli kama nitakuta mheshimiwa Muhongo unahusika, sitakuangalia usoni, nitakushughulikia. Nikiwakuta kina mheshimiwa Masele na Kitwanga mmehusika, sitawatazama usoni, nitawashughulikia. Mheshimiwa mwenyekiti, kama kanuni zinaruhusu, naomba uniruhusu nichangie hoja hii nikiwa nimevaa kininja ili nisiwatazame usoni. Mheshimiwa Lugora, tafadhali. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni mbunge wa CCM. Ahadi namba 8 ya mwana CCM inasema, naomba wana CCM wenzangu mnielewe, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na ibara ya 5 inaonyesha malengo na madhumuni ya CCM. Nimepitia malengo yote, hakuna mahali ambapo CCM tunasema tutalinda wezi wanaoiba pesa za nchi hii. Naomba kama kanuni zinaruhusu, kwa sababu nataka kusema mambo makubwa mazito, nionyeshe kwamba sisi wana CCM huwa tunavaa nguo za kijani kama sare. Naomba uniruhusu. Mheshimiwa Lugora, tafadhali. Mheshimiwa Lugora.